Hey, madam. Mambo. Hey, ni kwani zaka naweza pata kazi? Kazi gani? Yoyote tu, unajua nimekaa kazi bila kazi siku mingi. Uh-huh. So kazi yoyote tu. Eh, niko fiti, niko fiti. Swingia basi, zunguka. Ndani? Eh. Ni kazi. Giving you all my time. Wanna be with you for life. A few moments later. Didn't say they wise. Sasa round 7 kitafanya mtu apotee hivyo vyote. 7 tu. Na alisema ati anaweza kaa. It is very shameful for you to accept that.